text zinakaa mushi, tufanyie challenge nyingine tena ya ile ngoma ya Bruce Africa. Eh, hey, kwani ngoma imewashika aje bwana? Eh? I got you. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho. Somali ladies always respectable and beautiful. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho. Ladies, mnataka huyo? Ni sisi ndio tuko Kenya, au nataka mzungu? Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho. Ladies again, najua mnataka hao? Ni sisi ndio tuko Kenya, au nataka mzungu? Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho. Don't stress, she looks beautiful either way. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya. Ati huyu kijana tumuibie siri ama tusimuibie? Ah, tuachane na yeye. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya. Those lips are ready to kiss someone. Eh, Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya. She has gorgeous eyes. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka. Video kwa sata, mda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada. Swagu demo anakuanga nayo bana. Eh, mademo anampenda kuniliko. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya. That's one happy father. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho. Ako na figa ya mermaid, figa ya chupa. Ai. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka. Video kwa sata, mda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada. You're my angel. Mama huyu msichana ni mama mwerevu sana. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka. Video kwa sata, mda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada. You're my angel, my queen. Huyu mwenye amesukumwa na huku anaweza kuja na huku? Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka. Video kwa sata, mda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada. Nisikie mtu akitusi wasichana akona nostring tena. You see, it's African culture. It's African culture bana. Mwache hizo. These ladies, wacheni wajirembeshe. Cheki. That will be all for today. Don't forget to subscribe, like and share. Nikone. Nikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka. Video kwa sata, mda ukipata. Nitafurahi nikikuona mwanadada.